ningoge wa mwindu women rep sisa ningoge wa mwindu we chamba to darakanidi kayete to wewe goto kwendo tike women rep weto akomare gamsi wato nyake tano mediru susi no ewa tonaria kama kama susa niwere no karuta Mama Kante, Susan Ngoge wa Mwindu, women weto, women representative weto, mwaka wa 2022. Kunsera. William Samoei Ruto, karibisha Mama Kante sana ndani ya State House. Susan Ngoge wa Mwindu, tunakupenda mama. Asante. Aria! Dania Winston Studios. Yes, yes. Fire! Kererembe. Susan Ngoge wa Mwindu na Samoei Ruto William, karibu sana State House. Asante.